bongo yele mama we nakwenda salama sana Zimbabwe bongo yele mama we nakwenda we mkuu hebu kuje uone aone nini kuna hii biashara imetokea kuuza vidole Zimbabwe mimi sitaki vitu zako Weka tatu na kidole moja natoka 1 million. What? Are we being serious? Lakini si umekataa? Sijakataa. Kwa mdomo moja? Mimi sitaki vitu zako. Alafu kwa mdomo mwingine? Mimi sijakataa. Kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa. Wewe ni mtu mjiga sana wewe ngombe wewe. Lakini komanda wewe unakuanga na pesa. Watu wamesota. Hey, ni kubaya. Kwanza mimi niko na njaa, hata sijakula wiki mzima. Umesahau kukula. Hey, hey. So mko ready tuende? Lepta! Hiyo ni sawa. We are ready. Na mjue lazima mtu akuwe na passport. I have nothing. I have nothing. Kunaibu? Kenya. Ah, si tuende basi? Kwa nini unazidi kuongea? Lord, kitu nimegundua ni hata nikiamua kurudi backward bado tu mtanifuata. Lord, give me strength.